Spika kwa kunipatia nafasi hii nichangie mswada huu ambao uko mbele ya bunge. Mstahiki Spika, mimi sijaokoka na nimesikia wenzangu kila wakichangia hapa wanataja sehemu fulani fulani za Biblia ambazo kwamba zinaambatana na matamshi ambayo wanataka huko yazungumza, lakini kwa kwamba kweli kuna mbinguni na kuna hera, nafikiria Rigathi Gachagua atakuwa kuni za kuchoma ambao watachomwa. Na kisa na sababu, mstahiki Spika, ni uongo ambao kwamba Deputy President ameujaza katika matamshi yake. Jana jioni nilichukua muda wangu, mstahiki Spika, kumsikiza hoja ile ambayo kwamba alikuwa anaizungumzia. Ninashukuru kunipa nafasi hii kwa sababu mmoja kati ambaye aliguswa pale ni mimi. Mimi nikiwa mbunge wa Kilifi South ama Kilifi Kusini, ile hoteli ya Gachagua pale mahali imejengwa iko eneo bunge langu mimi. Na yale aliyozungumza bwana Deputy Governor jana ulikuwa ni uongo mtupu. Sorry, Deputy President. Kitu cha kwanza, mstahiki Spika, wakati King Charles III alipokuja ndio aende atembelee kule chini Kuruwitu, alikuwa amekuja kwa mwaliko wa Kuruwitu Conservancy CBO. Na wakati alipofika kwa Kuruwitu Conservancy CBO, mkutano ule haukuchukua zaidi ya dakika 30, akaenda Vipingo Ridge. Ile barabara ambayo kwamba aliomba kwamba itengenezwe kwa sababu angetaka kuhifadhi Vipingo Kuruwitu Conservancy, ile barabara haipitiki. Lakini Deputy President akaona amepata nafasi nzuri sana. Ile barabara baada ya kwamba iende kwa Kuruwitu Conservancy, akachukua ile barabara akaijenga, akiipeleka kwake hotelini, imeshia pale kwa hoteli yake. Na ninaongea kwa sababu mimi pia nimejenga hapo. Bwana Deputy President alisema kwamba watu waliomba hiyo barabara ijengwe, kulikuwa na public participation. Ni kweli kabisa, tuliomba ya kwamba barabara ile ijengwe, lakini hii kwamba ni uhusiano wake yeye na wenyeji wa Kuruwitu, kwamba ni uhusiano ambao ni mzuri, wanaelewana, na kwamba hata mbunge eneo hilo anajua. Mimi nasema ashindwe katika jina la Yesu. Siyajui hayo. Sikuhusishwa kuhusu barabara ambayo alimepeleka kwa hoteli yake. Tatu, bwana Spika, Mheshimiwa Spika, Deputy President alisema ya kwamba barabara ile inafaidi watu wengi sana ambao kwamba wanaishi maeneo yale. Akataja kwamba kuna Vipingo, Shariani Secondary School. Mimi ninajua mahali Shariani Secondary School ipo, wala haifaidiki na ile barabara. Akataja kuhusu Shariani Primary School. Shariani Primary School ukitaka kuaccess unaipata kwa hiyo main highway ya kutoka njia panda ya kutoka Mtwapa kuelekea Kilifi na kuelekea Malindi. Kusema ukweli kabisa, yale aliyokuwa nazungumza kuhusu wekezo ule ni wa uongo. Tatu, ile nyumba ambayo kwamba ilikuwa ni ndugu yake, sisi tulijua toka ilipokuwa zamani, na ukweli kama utafatwa itabainika wazi ya kwamba bwana Deputy President aidha awe alinunua kutoka kwa ndugu yake ama awe amemuibia ndugu yake. Ni jambo la kuhuzunisha. Akisema ya kwamba mali ile yote ambayo iliachwa, yeye ameachiwa percentage fulani kubwa kushinda wale watoto. Kama kweli si uongo, basi si anasherehekea kifo cha ndugu yake. Ni nani mwenye akili zake timamu ataacha urithi au peane kwa ndugu yake, asahau watoto wake, asahau bibi zake, asahau binamu zake, hali yeye anasema kwamba yeye ni mtu uko na mali? Mimi sijawahi kumuunga mkono kwa lolote, na ninajua nyumba hii iko na hisia tofauti kulingana na masuala ya Deputy President. Wakati nilipeleka public participation Kilifi South, 95%
Give him 1 minute. Na asante sana